Antusa. Antusa. Hebu njoo. Bea baba. Hebu kati. Hivi mimi nataka unieleze. Hivi huyu mtoto ana baba au vipi? Baba bwana. Sasa kuna mtoto sio kwa na baba. Sasa kama mtoto ana baba, eh? Kwa nini huyu babake haleti matumizi? Eh? Kila wakati mimi ndio nahudumia. Kumbe mtoto ana babake, maana yake nini? Tatizo baba. Nimezaa na mume wa mtu. Na ukizingatia mke wake hana chochokijua. Lakini hiyo sio shida baba. Kwa hiyo kumbe umezaa na mume wa mtu. Baba hata usimuze kichwa. Mimi nishaandaa mazingira kila kitu. Leo hapa mtoto huyu halali. Basi nafikiri mimi nilichokuitia eh ni kutaka kukueleza hilo kwanza mtoto mimi nimemchoka. Huyo anaondoka leo leo. Yaani ujioni yaani jioni afike anaondoka. Basi nafikiri hilo halina tatizo. Hilo limeisha babangu. Kama una lingine niambie. Nimemaliza lilikuwa la kwangu ndio hiyo. Sawa mwana. Anaondoka. Haya. Takaje na mtoto bwana. Alafu mtoto wenyewe la kiume. Naweza kanichukulia hata mke wangu. Kwani kuna unajisikia tofauti? Yaani mimi namaanisha kwamba kama unajisikia tofauti na hali uliyokuwa nayo nimuite dokta au nikuchukue nipakie kwenye gari twende hospitali. Nataka kama ningekuwa naumwa. Unajisikia mke wangu unajua mimi mambo haya bana mimi mke wangu haya mimi huoni. Ndio maana mkifikia katika hali kama hii ndio tunawapeleka kwa kina shangazi. Mkakae hata kwa watoto kwa wazee. Eh? Kweli mume wangu. Wewe unisaliti mimi. Kweli. Ni? Unakusaliti wewe? Nione huruma hata kwa yale yangu. Ndio maana nakuonea huruma nasema kama unajisikia tofauti nimuite dokta ili aje akuangalie na kama unaona dokta tusimuite basi tuende moja kwa moja mpaka hospitali. Shika simu yako. Simu ya kwangu? Sasa nishike simu ya nini? Umetumia message hapo. Mpeleke matumizi. Lazima ucheke, lazima ucheke. Yaani ninachocheka mimi ni kwamba hii ni long number. Sasa mimi message yenyewe mbona long number afuata mtu mwenyewe simjui. Uone kama hapo kaandika mtoto. Mtoto wa wapi? Ambaye nikampa hela matumizi. Na kati mimi mtoto wangu yuko hapa na sisi kaenda shule na mwingine huyu hapo ugeni ambao nakutarajia kupokea. Mke wangu bwana unakuwa na mawazo kama hayo? Unajua siku hizi mke wangu mitandao imekuwa inaelemewa sana.
kuna uwezekano mkubwa ikawa message tu imepita imekuja kwangu. Yaani mimi sina mtu huyu mimi wa kuniomba matumizi. Long number. Karibu. Na baba vipi hadi? Antusa. Antusa. Kuna mgeni wako. Nakuja. Salama nyumbani lakini. Urugu wangu. Bora tu ulivyokuja shugaa. Tuna tukaongea. Baba dakika moja. Shoga yangu, mie na madhumuni kukuita hapa. Tunamjua baba anaweza naye. Namfahamu vizuri. Basi shoga yangu, tangu mimba mpaka mtoto anatembea. Wewe. Hai ilikuwaje ukamkubalia kumbebea mimba na wewe? Shoga yangu yako. Wana kulitafuta ndugu yao. Na ninapokuambia baba kashane kakikawa mtoto wake mjukuu wake huko ndani ya mtaa. Hilo ndio jambo la msingi ulio sawa. Sasa basi. Kigoma kiko njiani. Eh? Mhm. Mambo yenyewe huko tena. Bibi. Yeah, hey. Anakujua. Unaga kazi mbovu kwenye section hiyo. Ukamchukua tuondoke. Bibi anaondoka. Ndio kama hii. Hebu ondoa mambo haya bwana mke wangu, nakupenda sana. Mwa. Eh? Lirasi bana. Nisiwezi kukusaliti. Mhm. Sawa. Siwezi kufanya kitu cha ajabu. Naipenda familia yangu. Nakupenda mke wangu. Unajua umenishangaza kwa sababu kumetokea msiba au nimekuja sasa mimi. Wewe unijui kama na mtoto mwingine. Hapa futa ninasikia naona mtoto mwingine, kumbe nitakuwa kwa mtoto huyu. Sasa nilipoka kaka, mbona nimekaa kama mcheza video kule? Unajua? Mbona mwanangu hawezi kucheza video wewe? Ah! Mwanangu atakuwa msomi hivi. Unajua ukiwa katika situation kama hii, upasi kuwa na mawazo kama punguza kawivu. Ili jambo lipite. Nisa yuko sababishia matatizo nikakukosa bure. Anacheza. Mhm. Au analuka. Sina maana akakwambia mcheza video huyo. Ah ah. Mimi bora tuwe mtoto wa kwanza anaweza kawa kama mheshimiwa. Niomba maji wewe. Eh? Maji. Bona kama semi kama na kiu. Wewe ndio unataka maji. Na kuni, lakini sija kawa. Kwa hivyo ndugu mnachotazaji jamani. Bila ni pumzika na kuni.